أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu, tunaendelea tena katika mlolongo wetu wa mada Uislamu na Maulidi, ujumbe kwa masheikhe na maustadhi, na sasa hivi tunaingia katika sehemu ya nne. Katika sehemu ya tatu ya mada hii nimeelezea hofu yangu kuhusu mitafaruku tulionayo Waislamu, kwamba Allah hapendi tugawanyike. Wengi katika sisi tumo kwenye makundi. Kila mmoja yuko kwenye kundi, labda dhehebu au tarika au manhaji, kwa jina lolote lile utakaloita. Sasa nataka unielewe kwamba tunakuwa kwenye kundi kwa sababu tumebahatika kuishi katika mazingira ambayo kundi hilo limeibuka. Kwa sababu ya mapenzi yetu ya Uislamu na juhudi ya kujifunza Uislamu, hii imesababisha kujifunza Uislamu kutoka kwa mtu au watu wa dhehebu, twarika au manhaji hiyo. Na mara nyingi unabadilisha mtazamo kwa kubadili dhehebu au kubadili twarika au manhaji ulionayo, kwa sababu umekutana na watu wengine ambao ni fasaha zaidi, wakakuathiri na ukaona ulipokuwa mwanzo sio sahihi. Ujue hivyo kwamba kuna uwezekano ukahamia dhehebu au twarika au manhaji nyingine ukikutana na wengine tena, au ukakutana na mtu mwingine fasaha akakurudisha kwenye kundi ulioliona halifai. Leo umehama, umekwenda huko, alafu narudi kule kule ambako unasema kumbe nilikuwa nataka kupotea. Hiyo inawezekana. Sasa nikupe experience yangu, maisha yangu katika Uislamu. Mimi nimezaliwa katika ukoo wa Sheikh mkubwa, Sheikh Nasr bin Thabit Mgombezi. Huyu ni babu wa mama yangu, na yeye alikuwa kadiria. Shekhe huyu ndiye aliyemkaribisha Sheikh Nuruddin bin Hussein Ashadhili kule Mgombezi, bila ya kujali kwamba alikuwa ni Shadhilia. Ujue jinsi watu walivyokuwa na mapenzi. Yaani amemkaribisha Sheikh Nuruddin bin Hussein Mgombezi bila ya kujali kwamba yeye alikuwa ni mtu wa tarika nyingine. Sheikh Thabit alipofariki, Shadhilia ikashika hatamu Mgombezi, na mimi nikawa tena na athari ya Shadhilia. Kwa hiyo ni kijana ambaye amezaliwa au mwanzo wa mwendo wake katika Uislamu alibahatika kuwa na malezi ya tarika mbili. Tarika al-Qadiria, tarika al-Shadhiliya. Ukinipeleka kwenye tawasul za Qadiria, nimo Allah Allah ila khalqi ya Allah ya man yara wa la yura ilahu. Nasaluka bina ya dal jalali qurba wal wisala wan nawa. Basi hayo mambo nilikuwa nayo, lakini ukinipeleka kwa Shadhilia, tukianza hapa wazifatil mashishia bila ya kutoa pumzi nusu saa, yani tutakwenda tu. Sasa safari yangu ya kielimu ikanikutanisha na Shekhe Abdurrahman bin Umar bin Mgaza. Huyu alikuwa msomi mcha Mungu mkubwa, naye alikuwa kadiria, lakini alikuwa habagui madhehebu. Alikuwa ni rafiki mkubwa wa Sheikh Nuruddin bin Hussein Ashadhili, huyu Sheikh Abdurrahman. Kwa watu ambao wameshasoma kitabu kinaitwa Hisnul Muslim, kitabu maarufu, kitabu kidogo, kina adhkari. Sasa ukiona kile kitabu kilichotafsiriwa kwa Kiswahili, soma aliyetafsiri pale, utakuta mtu anaitwa Shafi Abdurrahman. Huyu Shafi Abdurrahman ni mtoto wa huyu shekhe wangu mkubwa, Shekhe Abdurrahman bin Umar. Sasa huyu shekhe kuna wakati aliamua kuwapeleka kina Shafi, Shafi ana ndugu zake, kuna Nasr, kuna Umar, aliamua kuwapeleka Saudia, Madinatul Munawwara, kwenda kusoma Uislamu. Kaka yake Sheikh Abdurrahman, ambaye vile vile alikuwa ni shekhe, akamwambia, mdogo wangu, unawapeleka hawa Saudia, watakwenda kusoma Wahabi. Sheikh Abdurrahman akasema, wacha watoto waende wakasome, wakienda kule
watasoma Uislamu. Wakirudi hapa watatukuta inshallah sisi mashehe baba zao, na tutawaondoa huo uwahabi. Wale wenzetu ndio wakabahatika kwenda Saudia. Lakini kabla ya hapo aliwapeleka Tamta kwa Sheikh Muhammad ibn Ayub ibn Khamis. Mwenyezi Mungu amrehemu sana huyo mzee Tamta. Baada ya kuwapeleka wale, akaona na mimi jinsi alivyokuwa ananiona juhudi zangu, akaamua na mimi anipeleke Tamta. Akamfuata babangu akamwambia, mzee Abubakar, watoto wako wale wakubwa nimekuwa nao kwa muda mfupi, mara sijui wamefaulu, wameenda masekondari wapi, na huyu naye naona atapotea. Naye pia atafaulu sasa hivi aende huko masekondari, mimi namhitaji huyu. Ninapomuona, jinsi ninapoangalia uoni wangu wa mbali, huyu tukimwengaenga kwenye Uislamu huko miaka ya mbele atakuja kutusaidia. Naomba umtoe sadaka, tumpeleke kwa Sheikh Muhammad ibn Ayub Tanga. Atakunywa uji, atakula nini, atakaa na wenzake kule, lakini aende akasome Tamta. Ndio mimi nikachukuliwa kwenda Tamta, nikasoma kwa Sheikh Muhammad Ayub, nasoma kama mjukuu wake. Tena mimi nilikuwa nasomea barazani, Sheikh anakaa hapa, mimi nakaa hapa, siingii kule madarasani, nasoma na mjukuu wake anaitwa Muhammad Swagir, na mwalimu wetu mkubwa aliyekuwa amechaguliwa kutufundisha sisi ni Sheikh Yusuf Ashubki. Huyu Sheikh Yusuf yupo kwa Sheikh Abubakar Zubair kule Bunju, bado anaendelea kufundisha, ni mwalimu wangu wa mwanzo yule. Sasa sijui mimi Sheikh Muhammad Ayub hata alikuwa tarika gani, hata sijawahi kuuliza. Najua tu ni mtu ambaye alikuwa na uoni wa mbali sana. Sasa katika kuendelea na masomo yangu ya secular ya shule hizi zinazoitwa za kizungu, nilibahatika kufaulu masomo ya shule za msingi. Nikaenda Kibaha Secondary School. Kule katika masuala ya dini nilibahatika kumkuta shekhe wangu almarhum Sheikh Burhani Mtengwa. Pale nikaanza kupata fikra mpya za Uislamu, Uislamu wa kifalsafa, nikajua kwa nini ninaswali, kwa nini ninafunga, kwa nini, kwa nini, kwa nini, swali la kifalsafa. Nilipofaulu form 4 nikaenda Umbwe High School. Kule nikabahatika kukutana na Sheikh Ulotu. Sheikh Ulotu wengi wanamfahamu. Ni mtu maarufu katika Bongo Movie, wanamwita Mzee Chiro. Yule alinifundisha Islamic Knowledge High School. Pale nikajua maana ya dini, nikajua nafasi ya Qur'an na hadithi katika Uislamu, nikajua kuhusisha Uislamu na maisha yangu ya kila siku kupitia kwa Sheikh Ulotu. Mashallah, nikajaliwa kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa upande wa dini nilikutana na wajuzi wengi, wanafunzi wenzangu, hasa wanafunzi wa Sheikh Nasoro Bachu na Sheikh Aliani kutoka Zanzibar. Nilipata vingi kutoka kwao. Nilikuwa napenda kuwaita mashehe wengine watupe walicho nacho. Nilikuwa nikimwalika sana Sheikh Mnenge nikiwa kama amiri wa Msaudi, naye alitupa vitu vingi sana. Chuoni nilikutana na walimu wengine, wengi wao walikuwa wanafunzi wa Profesa Malik, mzee mmoja wa Kihindi ambaye alikuwa anatoa falsafa. Aliwahi kupewa masaa 48 nchini kuondoka, kwa sababu yeye alikuwa akifundisha anachukulia haya mafalsafa kama socialism, sijui nini, ujamaa, ujima, yote ni ukafiri. Ikagundulika kwamba anaendana kinyume na msimamo wa nchi kufuata ujamaa, kwamba ni msimamo wa kikafiri. Alipewa masaa 48 yule mzee na serikali, akaondoka. Nilibahatika alhamdulillah kumuona nilipokwenda Nairobi katika masuala ya dawa, tulikuwa naye na tukaongea naye sana. Mzee kapinda, mzee wa Kihindi yule, lakini nilipata fursa ya kumuona mwalimu wa walimu wangu. Sasa hawa walimu wa Sheikh Profesa Malik ni kama vile Sheikh Muhammad Arkasim wa IPC, Profesa Hamza Njozi na wengine. Hawa wakawa mentors wangu. Chuoni niliendelea kusoma vitabu vya mashehe wakubwa. Nilisoma vitabu vya mashehe aliyokuwa nawasikia tu, lakini vitabu vyao nilikuwa sijaviona, kama Sheikh Abdul Qadir Jailani, Sheikh Abul Hasan Shadili, nikasoma vitabu vyao. Muhammad ibn Abdul Wahhab, nimesoma vitabu vyake. Sheikh Hasan Albana, Sheikh Abu Ala Maudud, Sheikh Albani. Nilisikiliza vile vile kanda za mashehe wa nje kama kina Dr. Badawi. Lakini
kiu yangu ya Uislamu haikuishia hapo. Nilipokuwa chuoni, sikuacha kuhudhuria darsa za mashekhe mbalimbali, nilikuwa nikihudhuria mtambani, mtambani msikitini pale, kuhudhuria darsa za Sheikh Abubakar bin Zubairi ambaye sasa hivi ni mufti. Wakati huo alikuwa bado hajawa mufti, nilikuwa nahudhuria darsa zake. Nilikuwa nakwenda Tandika kwa Sheikh Amran Kilemile. Nilikuwa naenda Ansari Kinondoni kumfuata Sheikh Nasir. Sikuacha pia kusikiliza darsa za mashekhe wengine kwenye kanda kama vile Sheikh Nasur Bachu, Sheikh Aliani, Sheikh Barayani na kadhalika. Na nimeendelea kuwasikiliza mashekhe wakubwa akina Sheikh Othman Maalim, maswahiba zangu hawa akina Sheikh Hashim Rusaganya, Musa Kundecha, Nurdin Kishki, Sheikh Walid Al-Had wa Kichangani, wote hawa nimefuatilia na nimestafidi sana kwao. Siwezi kusahau mashekhe wangu watatu hawa. Sheikh Muhammad Said Salum, mtaalamu wa historia huyu. Almarhum Sheikh Ilunga Kapungu, kanipa vitu vingi sana. Namsikiliza sana na nilikuwa nikimsikiliza sana Sheikh Abu Eid katika kipindi chake cha television Ar-Risala, nimepata mengi sana. Pia nimeshakuwa nikihudhuria darsa za Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal pale Veterinary, nikiwa nyumbani kwangu Chang'ombe. Wanafunzi wangu waliokuwa wanakuja kusoma pale wanaambia kuna darsa ya Sheikh, twende. Naenda. Wakati ule alikuwa akitoa darsa zinazohusu uchumi katika Uislamu. Namshukuru mwalimu wangu wa Kiarabu Sheikh Ali Luwuchu, ambaye sasa hivi ni shekhe mkuu wa mkoa wa Tanga, ndio aliyenifundisha Kiarabu yule. Kama sio yeye, nisingeambulia kitu kwa Sharif Abdul Qadir. Manake darasa zake zilikuwa ni kimanga kitupu. Ukiacha hao, nimestafidi sana kwa mashekhe wengine wa nchi mbalimbali kama Dr. Zakir Naik na timu yake ya Peace TV, akina Sheikh Khalid Yasin wa Marekani na wengineo. Na sasa hivi napenda sana kumsikiliza Ustadh Noman Ali Khan. Hawa mashekhe niliowakumbuka na wengine ambao sijawakumbuka wamenisaidia sana kuuelewa Uislamu na masuala ya Kiislamu kiasi hiki. Kwangu ni waalimu wa Uislamu, sio waalimu wa madhehebu wala watwarika wala nini, kusema kwamba walinifundisha ukadiria au ushadhilia au wahabia au salafia au nini. Hayo ni madhehebu, ni twarika, ni manhaji tu. Zote hizo ni muhdathati tu, ni vikundi vilivyozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nia nzuri za walioanzisha. Najua kila kundi lilianza lini, naweza nikakwambia kundi fulani lilianza lini, mwanzilishi wake nani, lakini naona tumeacha mafunzo, tunaleta farka au tunatumia mafunzo tofauti kujenga makundi badala kutuongezea elimu. Makundi yanaleta farka. Sasa ushauri wangu, baada ya kukupa hiyo experience yangu, kama wewe umejikita kwenye kundi fulani kwa nia njema ya kutaka radhi za Allah, ujue kuna makundi mengi, hatujui lipi liko sahihi zaidi ya jingine. Kundi ulilonalo lina jina la mtu au lina jina lililotungwa na mtu au watu, hata ulione zuri kiasi gani, katika watu mwenye utimilifu wa kiwango cha juu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapo utakuwa unajiuliza, hivi tufate twarika gani? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika surati al-Jinn, anatukumbusha kuhusu majini waliposikiliza Qur'an. Wakasemaje? Kalu, majini wale wakasema, ya qaumana, enyi kaumu zetu, wenzetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadai, ambacho kinasadikisha yaliyokuwa kabla yake, yahdi ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim, na kitabu hicho kinaongoza kwenye haki na kwenye njia iliyonyooka. Hapa majini wanataja tariqi mustaqim ni ipi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tariqa hizi nyingine ni za watu. Kwa hiyo makundi yanayotugawa ni njia tofauti zilizobuniwa na watu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wakubwa sana, si wadharau, maimamu,
mashehe, lakini haikuwa kazi yao kutengeneza njia za watu kufata. Allah alishaweka njia moja tu, hiyo tariq mustaqim. Hakuna anaweza kuunda njia nyingine itakayokuwa bora zaidi ya hiyo. Nakupa aya itakayokufikirisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema, na kwa hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni, wala msifuate njia nyinginezo zikawafarakanisha na njia yake. Haya yamehusiwa kwenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, sura ya 6 aya 153. Ndipo ninapongangania hapa njia ya Allah, siratul mustaqim. Tunaiomba hii njia kila siku katika as-sab'ul mathani, aya 7 zisomwazo mara kwa mara, maana yake suratul fatha. Hizi njia nyingine, madhehebu, manhaji, twarika, aqida, wacha makolit, ni subul, ni njia tu nyingine. Chukua mazuri tu huko yatakayo kujuza kuhusu Uislamu, usifanye ndio mashiko ya kipekee. Waislamu, Waislamu, tusifarakane. Hata kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 3 aya 7 anasema, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil 'ilmi yaquluna amanna bihi kullum min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hichi ewe Muhammad, ndani yake ziko ayati muhkamat, yani zenye maana ya wazi zisizokuwa na utata. Hizi ndizo msingi wa kitabu, ndio msingi wa kitabu hiki, na ziko nyingine za mifano. Hizi za mifano ni zile ambazo zinaweza zikana zikatafsiriwa hivi au vile, ama wale ambao nyoyoni mwao umo upotofu wanafuata zile zinazokuwa na ambiguous nature, zile zinazokuwa na ambiguity, zinakuwa na utata wa kitafsiri. Basi wale wenye upotofu ndio wanafuata hizo kwa kutafuta fitna tu na kutafuta maana yao au maana yake, na wala hapana ajuae maana yake ila Mwenyezi Mungu. Na wale wenye msingi madhubuti katika ilmu, wenye taaluma nzuri, husema sisi tumeziamini zote, zimetoka kwa Mula wetu mlezi, lakini hawakumbuki hayo isipokuwa wenye akili. Kwa hiyo sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema zipo aya ambazo ziko moja kwa moja, alafu kuna aya ambazo wengine watatafsiri hivi, wengine watatafsiri zile. Sasa hapa ndipo ambapo panatakiwa ikhlas. Namalizia na kauli ya Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal. Yeye alisema, madhehebu sio dini, ni njia tu za kutufahamisha dini yetu. Ni njia za kutufahamisha dini, lakini madhehebu yenyewe sio dini. Hebu msikilize hapo. Kitu nakusudia hapo ndugu zangu, madhehebu sio dini. Usitaasub madhhab, yani unaacha hadithi na aya ibn Abi Sisi hii haifai. Lakini hao ulama asilimia 80-90 walikuwa wamejenga msingi wewe ile ufahamu dini, ukitengenezea msingi ile ujue dini, maksudi ya sharia nini. Mama mwingine waelewa hii. Sasa madhhabu sio dini, madhhabu njia ya kufahamisha wewe dini na fiqhi, wala sio dini. Naona Sharif Abdul Qadir anatuambia madhehebu sio dini, ni kama shule tofauti za kupatia elimu tu. Ukifata dhehebu, twarika au manhaji fulani, usiwadharau au kuwachukia au kujitenga na wengine ambao hawajabahatika kupata ulioyapata wewe. Na wao ni Waislamu.
na ukiwa nao utapata na wao walichokipata kwingine. Isiwe ndio sababu ya kutufarakanisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yasharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humud dhalimun. Mwenyezi Mungu hapa anasema, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Hawa wakundi hili wakawadharau wakundi lile, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu mno kutumia jina baya baada ya kusha kuamini. Mwenzako kaamini lakini unampa jina baya. Na wasiotubu, wasiokoma wakatubu, hao ndio wenye kudhulumu. Hii ni sura 49 aya ya 11. Ndugu wa Islam, dhambi ya kufarakanisha watu itawasambaratisha hadi kwenye kundi lenu. Ndio sasa hivi tunasikia kuna kundi zuri tu linaitwa Salafia, lakini tayari watu wameshagawanyika. Kuna Salafin Kadim, kuna Salafin Jadid. Sasa haya mambo gani? Mambo ya agano jipya na agano la kale kwenye Uislamu? Kwa hiyo mashehe wangu waliosomea dawa wamenifundisha kuwa shekhe au ustadhi anatakiwa kuwa open minded. Kuwa open minded tunasema kwa lugha ya Mtume, unakuwa munfatihun, unakuwa munfatihul aqli, rajihul aqli, wasiul afaq, unakuwa na mawazo yaliyofunguka, hujifungi kwenye boksi moja. Kuna vingi utavikosa na hapo hutakuwa king'ang'anizi cha machache unayoyajua. Kupinga tu, kuwa na mada moja tu kila siku. Maulidi yanafaa, maulidi hayafai. Kila siku mng'ang'ania kwenye farka na rai za wenzako uzitaki. Hatuendi hivyo. Msomi ambaye ni mumfatihun anajua kutumia approaches za kisomi. Approaches tunaziita nuhuj. Kuna approach au nahaju za aina mbili. Kuna moja tunaita prescriptive approach, hii tunaita nahajul ilzami. Alafu kuna descriptive approach, nahajul wasfi. Katika prescriptive unawaambia watu ni hivi na sio hivi, lakini katika descriptive ambayo ni nahajul wasfi, basi unawaambia watu, bwana, hapa kuna wanaosema hivi na kuna wanaosema hivi. Sasa katika zama zetu hizi ambazo maulama wameshasema mengi tofauti, wasomi wa sasa hivi wanashauriwa kuwa sana na njia hii ya pili. Sheikh Makini huwa anasema, ikhtalafa alulama fi hadha, wanawazuoni wametofautiana katika hili. Sasa ile ya kwanza ya kulazimisha, ile inafaa maeneo yasiyo na mjadala, kwamba hapo ni hivi, watu wote wanajua hivi. Lakini kuna sehemu nyingi utakuta kuna tofauti za kimaelezo. Insha Allah tukutane katika sehemu ya tano, ninalo la kuambia kuhusu hizi nuhuji na nitatoa mifano utumie nahju gani hasa kwenye masuala ya mtafaruku kama maulidi. Wale wanaozungumzia maulidi, kama ni lazima sana kuanza kuzungumzia, nitawaelezea unatakiwa utumie nahju gani. Lakini kikubwa tuache kung'ang'ania kwenye masuala mengine ya mitafaruku, tuingie kwenye kuwafundisha watu Uislamu. Hiyo ndio kazi ya mashehe na maustadhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.